Kurea wari minister wa urimi mithika Linturi ni akinyite kanisene ya kithare wadine ya njia Igembe Central area onekete kwethirwa akiaririria utongereria bwa isigo bunge bia Igembe akiaria na ethiritwe akiuria abunge bethirwe bakiritira baringiri kura na kinyako baingiri ya mawira nejare ya babe kirire bakibaritira nguge nkuru kino ya Kristo bete na ambere na kwethirwa bakirombera nthikuru ya Kenya ni untuka uma etitite Ubwega. Marion Karugi na thuranirite rugonoru. Itegemere muru. Tuwe kati ya tumbo kuringanti. Kutiri ongi wakari kinya mkuru wakuka mkuru wakua na weza kukulekea shida. Nimedhika Linturi, urorari waziri wari mnandethia. Na ariru ironero kurombe teke angavana kireke durano kia mwaka jongiri yere mirongo ele na mwanja. Akiromba Kristo kanisa na ya msike ikidhare wadini anjia. Kurombe na muongojo wa Kenya, munotiri karire riku. Akiwa kaitakara arari waziri na dhome teboya na kumenya kubanga otongeria. Itu tegemea murungu. Kukura ifuwa buwa. Kinyoka putuwa mbuye. Aili arango rutu andoa. Na kumani na bo, ariwake ya kudhura ya ngavana kiri kidhura no kejite, akiedhira wa kibangani ya boya kaunti ya Meru. Meri 20 yake, nometeka ratiki yata, kika kwe ndobuwe na babwe, dombele ni mbuni, na tuture kurombela dirikari yetu, dirikari yetu katu asuile, na hivu kwa minakanire, na hivu kwa promisi na tuure tukeyana, so tuturombele na hizi uretu edhire na inya, na endelea kuitira kanyambi, Nite na uchungu, na nite na uthuku, na tuidone na experience emeake ya emeeli tuwe tindi minister. Na dame nyabula tikari bangawa. Nibi nyari hake ya kuromba tikari eka uti mbanga, nite menono mtele mwano tuli na experience ya kato mitale. Karani ya tia, so mina shukuru rais, kwa hile kasi ya lini. Mkulu kile nturi nedhiritu akiliungira skuru ya ndaka ya Christ the King Igembe Boys. Na kuidhro wa kia mataro, aritoba form 4 barabete rete kiero kia KCSE. Let us make our teachers proud. Let us make our principals proud. Let us make our parents proud. Because I know it is possible. I know it is possible. I know it is possible. Na mjoko inje mambo. Uko kujitetea na makaratasi wakita. So please, because we handle the best foundation, let me come back again here next January, once the results are out, to celebrate the NGUGI results. Akibaa wira nebwa kubai yewa, barabasi umia na kuata grade A na grade A minus. So I came to literally time to remind you, just in case you have forgotten, just in case you have forgotten, where we could have bought a plane, right? Mimi, elfu hamsini, iko yako. Ukipata nyota, sawa sawa. Pia tulisema, anybody, akipata A minus, kuna 30,000. Shule Igembe Boys sisi tumejipanga sana na mimi najua ukiangalia watu wamejipanga na walimu ukiangalia principals yamejipanga sasa sisi ni kukojea tu hiyo mtihani na tunakuahidi sasa enda uanze kuhesabu pesa sasa kwa sababu hiyo pesa anze kuhesabu si ndio nimuulize mkisikia 50k Ukipanga maneno ya Meru County, hata hii maneno ya pesa yetu anza kupanga. Nkiripotera Weru Weekend kumembe, Bitao Marion Karugi wa Kenya.